Leo niko na wale wanawake ambao hawahitaji kushika ujauzito, lakini pia hawahitaji kutumia dawa za uzazi wa mpango kwa sababu wanajua na wameelewa kwamba zina madhara mengi sana. Lakini wanatamani kujua ni njia gani ambayo unaweza ukaitumia na ukabaki salama. Sasa leo nataka nikupe njia hizi 3 ambazo unaweza ukazitumia na ukabaki kuwa salama. Njia ya kwanza kabisa ni kalenda. Unahesabu wakati wa hedhi, unajitahidi sana kuhesabu zile siku, maana kuna siku ambazo zinakuonyesha kwamba uko free kushiriki tendo la ndoa na usipate ujauzito. Lakini pia kuna siku ambazo zinakuonyesha kwamba uko hatarini sana, na endapo ukithubutu kuingiliwa angalau hata kwa sekunde moja tu, unaweza ukashika ujauzito. Njia ya pili, kuna ule uteute. Ule uteute kuna namna unavyoonyesha kwamba upo siku za hatari sana. Endapo ukishiriki angalau hata kwa dakika moja, una uwezo wa kushika ujauzito. Lakini pia kuna rangi fulani ambayo inakuonyesha kuwa uko free kabisa. Hata ukishiriki masaa 24 au masaa 72 au wiki nzima, hauwezi kupata ujauzito. Lakini njia ya 3, na ni muhimu sana, ni muhimu zaidi. Njia ya 3 wanaoitumia, haijalishi upo hatarini kushika ujauzito, haijalishi upo free, hii njia ya 3 ukiitumia vizuri huwezi kushika ujauzito. Ni njia ambayo wanasemaga kuchomoa. Vijana wengi sasa kuna namna wanasemaga kumwagia nje. Yes, kumwagia nje. Lakini kuna 5% za kufaulu. 95% ni kufeli. Inawezekana mwanaume akawa yuko makini sana. Pale ambapo anakaribia kumwaga, anaweza akachomoa na kumwagia nje. Lakini pia hizi 95%, mwanaume hata kama yuko makini vipi, anajisahau, badala ya kutoa anafinyia ndani kabisa. Kwa hiyo usijiamini sana. Hii njia ya 3 inaweza ikakupeleka hatarini sana. Ila nataka uniandikie hapo kwenye comment, kati ya hizi njia 3 ni njia ipi ambayo inaweza ikakupendeza na unaweza ukaitumia. Niandikie hapo kwenye comment. Leo niko tayari kujibu kila comment yote ile.